God has designed a life for you. Bwana ametengeneza maisha kwa ajili yako. He has designed a life for you. Ametengeneza maisha kwa ajili yako. There is a scripture I want you to read. Kuna andiko ambalo nataka usome. In the book of Zechariah. Katika kitabu cha Zekaria. You just write down one. Zechariah chapter 18 verse 21. 18 to 21. Zechariah chapter 1. Zekaria moja. 18 to 21. I'll read it here. Nitaisoma hapa. Then lifted up my eyes. Nami nikainua macho yangu. And I saw and behold four horns. Nikaona na tazama pembe nne. And I said unto the angel that talked to me. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami. What be this? Nini hizi? And he answered me and said. Naye akanijibu. These are the four horns. Hizi ndizo pembe zilizowatawanya. Which have scattered Judah. Ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, Israeli, and Jerusalem. Na Yerusalemu. And the Lord showed me four carpenters. Kisha Bwana kanonesha wafua chuma wanne. Then said, ndipo nikauliza, I what come this to do? Hawa wanakuja kufanya nini? And he spoke saying, akasema kwamba, these are the four which the horns which have scattered Judah. Hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda. So that no man did lift up their head. Hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. But lakini, these are come for freedom. Hawa wamekuja kuzifukuza. To cast out horns of Gentile, kuziangusha pembe za mataifa, which lifted up their horns over the land of Judah to scatter it. Walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Forces of limitation, jia nguvu za udhibiti. These horns, hizi pembe, are described as the one that limit the children of God. Zinelezewa kama zile ambazo zinawadhibiti watoto wa Mungu. They are there to limit your movement. Ziko hapo kudhibiti kusonga kwako. To make sure that you die poor. Kuhakikisha kwamba unakufa maskini. To make sure that you will not have a good name. Kuhakikisha kwamba hautakuwa na jina nzuri. Children of God, watoto wa Mungu, when you are connected to Christ, unapounganishwa na Kristo, it is mandatory, ni lazima, that victory is your portion. Ya kwamba ushindi ni sehemu yako. I say compulsory victory is your portion. Nasema kwa lazima ushindi ni sehemu yako. It is granted. Hiyo imehakikishwa. But the devil is wicked. Lakini shetani ni mwovu. He brings some these forces. Analeta hizi nguvu. To limit your movement. Kudhibiti kusonga kwako. Make sure. Even though you have the anointing, hata kama uko na mafuta, that anointing will not help you. Hayo mafuta yata kusaidia. Today in the name of Jesus, leo katika jina la Yesu, I speak to that anointing. Nazungumza kwa hayo mafuta. Let that anointing speak over your life. Hayo mafuta yazungumze juu ya maisha yako. Let the glory over your head, haja utukufu juu ya kichwa chako, shine over your life. Ingae kwa maisha yako. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. If you shout hallelujah, ukipiga kelele kusema hallelujah, it will be your portion. Kwa sehemu yako. First horn, pembe ya kwanza, that limit people, ambayo inazuia watu, is sin, ni dhambi. Big horn, hiyo ndio pembe kubwa. A sin reduces, dhambi inapunguza, a man on earth, mtu hapa duniani, to perform the capacity that God has given to him, kutenda ule uwezo ambao Mungu amempa. Sin from the beginning has been the major obstacle. Dhambi kutoka mwanzo imekuwa ni kizuizi kikubwa. From the history of mankind. Kutoka kwa historia ya wanadamu. It has reduced men. Imewapunguza wanadamu. The supernatural men. Uwezo wa wanaume wakubwa, watu wenye uwezo mkubwa. Men that have been supernatural. Watu ambao sio kawaida, ambao ni wakubwa sana. They have been reduced to ordinary men. Wamepunguzwa hadi kwa watu wa kawaida. Because of sin. Kwa sababu ya dhambi. People like Samson, watu kama Samsoni, Saul, Sauli, Gehazi, Yuda, and so on, na wengine wengi. These are men that have been reduced. Hao ni watu ambao walipunguzwa. Some of them were very fiery anointed. Wengine wao walikuwa wenye moto sana na mafuta. The glory upon their life, utukufu juu ya maisha yao, have been reduced, ikapunguzwa. And they've been turned into a laughing stock, na wakageuzwa hadi kuwa vitu ya kuchekelewa. Because of sin, kwa sababu ya dhambi. If we can fight, iwapo tutapigana, and put away sin, na tuweke mbali dhambi, we are liberating our life. Tutaweka huru maisha yetu. We begin to experience the benefit of salvation. Tutaanza kuona manufaa na faida ya wokovu. Salvation is really, wokovu ni ya kweli. But if you live a sinner, lakini ukiishi kama mwenye dhambi, you will never enjoy the benefit of salvation.
taifa ni furahia manufaa ya wokovu. If you want to exercise victory, ukitaka kutenda kazi over demons and devils, juu ya mapepo na mashetani, all these forces of darkness, na hizi nguvu zote za giza, you need to fight the fight to put down sin. Yafaa upigane vita vya kuweka chini dhambi. And you have a weapon to overcome it. Na uko na silaha ya kuishinda. Christ died for you. Kristo akalikufa kwa ajili yako. You can win the race. Uweza kushinda vita. Hallelujah. Hallelujah. I say you can win the race. Nasema uweza kushinda hiyo safari. Sin has killed much future potential in the life of people. Dhambi imeua sana vitu vya siku za usoni kwa watu. As many people as enjoys the pleasure of the world. Kama jinsi watu wengi wamefurahia raha za dunia. No one has ever lived a sinful life. Hakuna yote ambaye ameishi dhambi and made it victoriously. Na kafaulu kuwa mshindi. Give me anybody in the history. Nipatie mtu yote katika historia. Who has lived a pleasure life? Ambaye ameishi maisha raha. And finally, na mwishowe, they are victorious people. Ni watu washindi. Nobody. Hakuna yeyote. Everybody started as a sinner. Kila mmoja alianza kama mwenye dhambi. And when they converted, na wanapobadilika, the power of God fell upon them. Nguvu ya Mungu inaanguka juu yao. When they disciplined their lives, wanapotia nidhamu maisha yao, they overcame sin. Wakashinda dhambi. By the testimony they have. Kwa ushuhuda walio nao. Sin is hindrance number 1. Dhambi ni kizuizi cha kwanza. Number 2. Ya pili. I want to talk to is ignorance, I told you. Nataka nizungumzie kuhusu kupuuza. Ignorance is not kupuuza. Kutojua. Kutojua. You don't know. Haujui. Lift up your right hand and tell me I know. Inua mkono wako kulia na useme najua. Tell me I know. Niambie najua. Because if you say I don't know, kwa sababu ukisema hujui, you are into a room of destruction. Uko katika chumba cha uharibifu. Refuse to not to know. Know everything. Kataa kukosa kujua, jua kila kitu. Ignorance kutojua is a weapon of destruction. Ni silaha ya uharibifu. The lack of knowledge, ukosefu wa maarifa, as I said, kama jinsi nilivyosema, lack of knowledge is a state of being in darkness. Ukosefu wa maarifa ni hali ya kuwa ndani ya giza. Because you don't know, kwa sababu haujui. You are living a life without direction. Unaishi maisha bila mwelekeo. No man will ever be justified because they don't know. Hakuna mtu yote ambaye atafanyika wa haki kwa sababu hajui. You never mess up something and you say because I didn't know. Haukosea kitu kwa sababu ukasema kwa sababu sikujua. And you think God will forgive you. Na ukadhani Mungu atasamehe. God has made a way. Mungu ametengeneza njia. For every one of us to be aware. Ya kila mmoja wetu ajue. Of every knowledge you need to know. Ya kila maarifa ajue kila maarifa ambayo unahitaji kujua. So the problem that a lot of us we have today, kwa hivyo shida ambayo wengi wetu tuko nayo leo, is lack of knowledge. Ni ukosefu wa maarifa. See church. Ona kanisa. I have many things I know. Niko na vitu vingi ambavyo navijua. After being prepared by God almost 30 years. Baada ya kuandaliwa na Mungu karibu miaka 30. To become a preacher. Kufanyika mhubiri. I have a lot of information. Nina habari nyingi sana. That I need to give to the church. Ambazo nahitaji nipatie kanisa. But because of lack of discipline. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu. People avail themselves on Sunday only. Watu wanapatikana tu Jumapili pekee. And you think by these 2 hours you can acquire every information. No, nadhani kwa masaa haya mawili unaweza pata kila habari. That will give you victory in life. Ambayo itakupatia ushindi maishani. No. Hapana. You have to fight it. Lazima uipiganie. And get it. Na uipate. If the knowledge of the world. Iwapo maarifa ya ulimwengu. People spend Monday to Saturday. Watu wanatenga Jumatatu hadi Jumamosi. Monday to Saturday. Jumatatu hadi Jumamosi. From morning to evening. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Every day. Kila siku. A teacher is impacted in the child. Mwalimu anatia katika mwanafunzi. That is a secular knowledge. Hiyo ni maarifa ya kidunia. What about a spiritual knowledge? Kuhusu naje kuhusu maarifa ya kiroho. Do you think only Sunday can help you? Je, unadhani Jumapili pekee itakusaidia? You need a quality time. Unahitaji muda mzuri. To get information. Ili upate maarifa. That will help you to run different affairs in life. Ambayo itakusaidia kuendesha masuala tofauti maishani. Children of God don't live by sight. Watoto wa Mungu hawaishi kwa kuona tu. They live by faith. Wanaishi kwa imani. So if you do business, kwa hivyo ukifanya biashara, you will need spiritual knowledge. Utahitaji maarifa ya rohoni to run your business. Ili uendeshe biashara yako. If you are professional in the office, iwapo uko na taaluma fulani, you need a spiritual knowledge. Utahitaji maarifa ya rohoni to deal with the diabolic people that you have in the church, in the office. Pia na watu wa kichawi ambao uko nao ofisini. But for you to get that knowledge, lakini ili kwamba wewe upate hayo maarifa, you need to sit down and somebody has to teach you. Yafaa uketi chini na mtu fulani afaye kufundishe. I only sharpen sana. Chuma unao chuma kingine. Let the grace set upon your life. Wacha neema ipae kwa kujua. I said let the
grace rest upon your life. Let the grace rest upon your life. So that you may acquire this knowledge. Lack of knowledge has destroyed a lot of people. I have already spoken that. Ignorance is a sickness. And is capable to take many people to hell. Even so many are being destroyed. On earth here. Because of lack of knowledge. Lack of knowledge. We only place you to your problem. But if you fight. You will stay above your problem. You see, God never intended that people in the church will depend on one man. No, a church is a center of training where everybody has to access to that training. And people scatter to bring that information different places. Number three, laziness. Uvivu. Somebody say laziness. I can't hear people say, oh. Somebody say laziness. This is a spirit of disliking and avoiding work. You avoid work because you are lazy. It's a spirit that encourages people inactivity. Ni roho ambayo inatia watu moyo ya kutotenda. It doesn't want you to be active. Haitaki utende. Spirit of laziness. Roho ya uvivu. If you break the spirit of laziness. Yapo utavunja roho ya uvivu. You break limitation. Utavunja udhibiti. Yes. Ndio. If you govern sin. Ikiwa utadhibiti dhambi. You deal with the spirit of laziness. Ushughulikie roho ya uvivu. And you break the bondage and get information. Na uvunje kufungwa na upate maelezo. You are governing the spirit of limitation. Utakuwa na dhibiti roho ya kudhibitiwa. Yes. Ndio. Laziness. Uvivu. It makes people live a poor life. Inafanya watu waishi maisha ya maskini. What you ought to fight and get. Kila macho unafaa upigane na upate. Because you are lazy. Kwa sababu wewe ni mvivu. You will not get it. Hauwezi kuipata. Read for me Proverbs chapter 10. Nisome Mithali 10. Verse 4. Mithali 14. He becomes poor. Anafanyika maskini. That dealeth with a slack hand. Yule ambaye anapambana na mikono midhaifu. But the hand of a diligent worketh rich. Bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. When you are lazy. Unapokuwa mvivu. You are attracting the spirit of poverty. Unavutia roho ya umaskini. Do not be lazy, young people. Usio mvivu watu wachanga. Everybody should work hard. Kila mmoja afaa afanye bidii. We should work hard. Yafaa tufanye kazi kwa bidii. Fight. Pigana. This life will never give it a room for you. Maisha haya hatapeana chumba kwa jina. You force it to give a room for you. Unalazimisha maisha haya kupe chumba. And because you have Christ. Na kwa sababu una Kristo. He will make a way for you. Atatengeneza njia kwa ajili yako. I say he will make a way for you. Nasema atatengeneza njia kwa ajili yako. There is a shop I want to open. Kuna duka ambalo nataka nifungue. I want to write on that shop. Nataka niandike katika hilo duka. Bidii Youth Center. Bidii Youth Center. Kituo cha vijana cha bidii. It's a training college. Ni chuo cha mafundisho. I'm opening that training college. I'm going to write Bidii Youth Center. Nafungua chuo cha anuwai cha mafundisho. Nitaandika Bidii Training Center. Yeah, it's my own business. Ndiyo ni biashara yangu mwenyewe. But it's a polytechnic college. Lakini chuo cha anuwai. I'm going to write Bidii Youth Center. Nenda kuandika Bidii Youth Center. Every day I enter in that place, I find youth is sitting down. Kila siku nikiingia pale nikipata kijana ameketi chini. They go home. Anaenda nyumbani. I will tell them to come. Nitawaambia njoo. Look at the signboard. Angalia katika hicho Bidii Youth Center. Bidii Youth Center. What are you doing here? Unafanya nini? Yes. Ndio. It's coming in. You, some of your children, you bring them there. Watoto wenu mtawaleta pale wengine wenu. You bring them there. Mtawaleta pale. You know I'm doing my best. Unajua najaribu kila niwezalo.
As small as I am, kama jinsi nilivyo mdogo, I must do what I can. Lazima nifanye kile ambacho naweza. What I am not able to do, I leave it to God. Na kile ambacho siwezi nikafanya namwachia Mungu. Use the grace you have. Tumia hiyo neema ulionayo. And the level you have. Na kiwango ulicho nacho. Capacity you have. Na uwezo ulionao. Serve the community. Tumikia jamii. Serve the kingdom. Tumikia ufalme. Build your society. Jenga jamii yako. Become a solution. Fanyika suluhu. To somebody's life. Kwa maisha ya mtu. Answer somebody's question. Jibu maswali ya mtu. I used to have training here. Nilikuwa na mafundisho hapa. For women empowerment program. Yeah, ratiba ya wanawake mafundisho. And the women I put here. Na wanawake nikaweka hapa. All of them were after money. Wote walikuwa wanafuata tu pesa. Then we cancel it. Na tukaifutilia bali. Thank God for the one I have now. Shukuru Mungu kwa wale ambao niko nao sasa. There is nobody who has a desire for just wealth. Hakuna mtu yeyote ambaye anatamani tu mali. The one I have now, they desire God. Wote ambao niko nao sasa wanatamani Mungu. Now that you desire God. Sasa kwa sababu unatamani Mungu. God has seen your heart. Mungu ameuona moyo wako. He is now connecting you. Sasa anakuunganisha. See, let me tell you the secret. Sasa sikia, acha nikwambie siri. One day, siku moja, the Lord asked Solomon. Bwana akamuuliza Sulemani. Ask what you want. Uliza kile unataka. And he said wisdom. Na akasema hekima. To lead the people. Ya kuongoza watu. He never asked for wealth. Hakuuliza mali. He never asked money. Hakuuliza pesa. And God said, na Mungu akasema, because you have asked wisdom. Kwa sababu umeuliza hekima. And you never ask anything of this world. Na hukuuliza chochote cha hii dunia. I am going to give you riches. Nenda nakupa utajiri. You will be a billionaire. Utakuwa bilionea. A trillionaire. Utrilionea. You have gold, pounds. Utakuwa na dhahabu na pauni. All over. Kote kote. And full of wisdom. Na umejaa hekima. And it happened so to the man. Na ikamfanyikia yule mtu hivyo hivyo. But he asked one thing. Lakini aliuliza tu swali kitu moja. Ladies and gentlemen. Mabinti, mabibi na mabwana. If you come to church. Iwapo utakuja kanisani. Don't think where how God can open door for you to buy land. Usidhani, usifikirie tu jinsi Mungu anaweza kufungua njia kwako ufunue shamba. Look for the wisdom from God. Tafuta hiyo hekima kutoka kwa Mungu. Come to worship him. Njoo umwabudu. Not so that you can eat well. Sio tu ili kwamba ule. Worship him so that you can be sustained in the relationship with him. Abudu Mungu ili kwamba ukatunzwe au ukahifadhiwe katika uhusiano wako na yeye. Once you are okay with him. Pindi utakapokuwa sawa na yeye. Everything you are looking in this life. Kila kitu ambacho unataka katika maisha haya. Will locate to you without even paying the price. Kitakupata wewe hata bila kulipa gharama. Because worshiping God is the key. Kwa sababu kuabudu Mungu ni funguo. It's a key. Ni funguo. But don't forget, don't worship God and become lazy. Lakini usisahau usiabudu Mungu ufanyike mvivu tena. With the affairs of this world. Na masuala ya ulimwengu huu. There are things you need to do here. Kuna vitu ambavyo unahitaji ufanyike. For God to fulfill his word in your life. Ili Mungu atimize neno lake maishani mwako. Are we together? Je, tuko pamoja? So the spirit of laziness. Kwa hivyo roho ya uvivu. We rebuke it in the name of Jesus. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Young people sitting down. Vijana wadogo wameketi chini. When old men are dancing and clapping their hands. Wakati watu wakubwa wamesimama wanacheza na kupiga mikono. Young people are lazy. Vijana wadogo wameketi chini. I want young people to jump. Nataka vijana wadogo wa rejoice. Wafurahie. Be happy. Wafurahie. Let them be active. Wacha wakue wenye wamesonga mbele. Somebody say amen. Mtu sema amina. Yeah, that's how we need it. Ndio hivyo ndivyo jinsi tunahitaji. If you have a young man, kama kuna kijana, who cannot climb a tree, ambaye hawezi kupanda juu ya mti, is a big problem. Ni shida kubwa. You as a mature man, wewe kama mtu uliyekomaa, you give birth to a boy, unazaa mvulana, who cannot even climb a tree, ambaye hawezi kupanda juu ya mti. He want elderly man like you to climb. Anataka mtu mzee kama wewe upande. Because him he cannot. Kwa sababu yeye hawezi. A big wahala. Hiyo ni shida kubwa. Do you know why God gives people children? Unajua ni kwa nini Mungu anapea watu watoto? The Bible said they are the strength of their parents. Biblia inasema wao ni nguvu ya wazazi wao. If your parent is having a problem and you are a young man here. Iwapo mzazi wako ako na shida na wewe ni kijana hapa. Let me share with you the spirit of Nigerians men. Wacha nishiriki nanyi roho ya wanaume wa Nigeria. Not only men but all the Nigerians. Sio tu hata wanaume peke yake lakini wa Nigeria wote. This is a spirit in that land. Hii ndio roho katika hiyo nchi. Every young man. Kila kijana. At the age of 18. Katika umri wa miaka 18. They must start fighting to strive to have a land. Lazima wanaanza kung'ang'ana kupigana kuwa na shamba. Kutengeneza pesa. And also to build their own house. Na tena pia kujenga majumba yao. And to save their family. Na kuokoa jamii zao. In that land. Katika hiyo nchi. This is the reason why. Hii ndio sababu kwa nini. Every country. Kila nchi. In the world. Hapa duniani. You will find Nigerians. Utapata wa Nigeria. What are they doing? Wanafanya nini? They are looking ways. Wanatafuta njia. On how to be a solution to their people. Ya jinsi kufanyika suluhu kwa watu wao.
I have seen this also in Kenyan people. Nimeona hii tena pia kwa Wakenya. How I pray that you also you are among the Kenyan people. Naomba pia tena wewe pia uwe miongoni mwa watu wa Kenya. Because in many countries, kwa sababu katika nchi nyingi, you will find Nigerians, utapata wa Nigeria, you will find Kenyans, utapata wa Kenya. And also other people that are common are Ghanaian. Tena pia watu ambao wako katika kila mahali wa Ghana. In every country. Katika kila nchi. Huh? You know, people are fighting. Unaona watu wanapigana. These people, they are not happy. How watu hawafurahi? When a woman is supplying to them. Hawafurahi wakati mwanamke anawatosheleza. Even ladies. Hata wanawake. They want to fight to be a solution. Wanataka wapigane wawe suluhu. The burden of their family is in their heart. Mzigo familia yao iko moyoni mwao. Mama doesn't have a good house. Mama hana nyumba nzuri. I deal with them online everywhere. Na shughulika nao mtandaoni kila mahali. Sir, papa. Bwana, papa. I have a problem. Na shida. My parents are old. Wazazi wangu wamezeeka. I am a young man in this family. Mimi ni kijana katika familia hii. I am not doing something important. Sifanyi kitu cha maana. Please open the door for me in Kenya. Fungua mlango kwa ajili yangu Kenya. I have like 10,000 and above Nigerians on my line. Niko na kama wa Nigeria 10,000 na zaidi katika line yangu. Papa, everywhere. Papa, kila mahali. Some of them are here in Kenya. Wengine wako hapa Kenya. They do wicked things and they cry to me. Wanafanya vitu viovu na wanawana. Papa, I've been sacked. Papa, nimefungwa. Papa, I've been arrested. Papa, nimefungwa. Where are you? I'm in Nairobi here. Niko Nairobi hapa. What happened? Nini fanyika? So many cases in Nairobi for Nigerians. I have them here. Shida nyingi sana kule Nigeria ama kesi nyingi niko nazo hapa. Some of them are very weak. Wengine wao ni wadhaifu sana. Like Okafo. Kama Okafo. Who is a friend of my friend somewhere? Ambaye ni rafiki yangu mahali. A friend, Okafo. Okafo. How is he doing? Anaendeleaje? Oh, you don't talk to him anymore. Ama uzungumuzi na yeye tena. No, he's not. I'm not talking about John Okafo. Zungumuzi kuhusu John Okafo. There is another Okafo. Kuna Okafo mwingine. In Thika here. Pale Thika. Every day, doctor. Kila siku, daktari. I don't have food. Sina chakula. Doctor. Daktari. I don't have money to go and do this. Sina pesa. Doctor, the owner of the house has locked my house. Daktari, nyumba amefunga nyumba yangu. Doctor, should I come to Mombasa and sleep in your church? Je, nije nyukani Mombasa nilale kwa sababu. And one day I told you, are you really a Nigerian? Hadi siku moja nikamuuliza, je, wewe ni Mnigeria? There is no Nigerian who is a beggar. Kwa sababu kuna Mnigeria ambaye anaombaomba. No. Hapana. It's not a spirit of Nigeria. If you find a Nigeria who is a beggar. Ukipata Mnigeria ambaye anaomba. Most of them have lived in Kenya many days, many years. Wameishi Kenya miaka nyingi. So they have adopted the style of other people here. Kwa hivyo wameiga ile mitindo ya watu wengine hapa. Beggars. Ombaomba. My house is big locked up. Nyumba yangu inafungwa. Okay, maybe so, Nigerians. Pengine Nigeria. But let's talk about the Igbo people. Sasa wacha tuzungumzie kuhusu watu wa Igbo. Because in Kenya here, sababu Kenya have Igbo men. Tuko na watu wa Igbo. Among you people sitting here, we have Igbo people. Na hata nyinyi watu ambao mmeketi hapa tuko na watu wa Igbo. I know that you think it's a story. Najua mnadhani ni hadithi. I'm telling you the truth, I'm on the altar. Nawaambia ukweli. Some of you are Igbo people. Wengine wenu ni watu wa lugha ya Igbo. Do you know what it means by Igbo? Je, unajua inamaanisha ni kuwa Igbo? You people, you are the Jews. Nyinyi watu ni Wayahudi. Do you know there is no Jews? Je, unajua hakuna Wayahudi? Who is a beggar? Ambaye ni muomba omba. Are you not the priestly house of God? Je, wewe si nyumba kikuani ya Mungu? You are. Ni wewe. You are a royal priesthood. Wewe ni kuani wa kifalme wa Mungu. You have this grace. Uko na ina yema. And the Bible says. Na Biblia inasema. I will not put to you. Sitakuweka. Any miserable shame. Sitakuwekea aibu yoyote. That is operating in Egypt. Ambayo iko kule Misri. He said it will not operate in my house. Anasema itafanya kazi nyumbani mwangu. Therefore you are not entitled. Kwa hivyo wewe haujaekewa. To become a beggar. Haujaekewa kufanya kazi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Let the grace of solution rest upon you. Acha neema ya suluhu ikae juu ya maisha. I said let the grace of solution. Nasema acha neema ya suluhu rest upon your life. Ikae juu ya maisha yako. You become an answer of your family. Ikae juu ya familia yako. Become a star of your ministry. Ikae juu ya yako. A star of your home. Nyota ya nyumba yako. Become an answer to your people. Kwa watu wako. Somebody shout ya. Nikele sema ya. Hey. Dio. Yes. Dio. Look at somebody and tell somebody I'm not a beggar. Angalia mtu ambie mtu mimi si omba omba. I am not a beggar. Mimi si omba omba. You will not be a beggar again. Hautakuwa omba omba tena. Because the power of sin is destroyed. Kwa sababu nguvu ya dhambi imeharibiwa. The spirit of laziness is destroyed. Roho ya uvivu imeharibiwa. The spirit
of ignorance is destroyed. Every limitation in your life, every limitation in your marriage, every limitation in your ministry is hereby terminated. Hallelujah! Hallelujah! Glory, glory, glory! There are people kuna watu who have no purpose in ambao life. Hawana kusudi maishani. No purpose. Hawana kusudi. What are you doing in life? Unafanya nini maishani? Doctor, I'm just there. Daktari, niko tu. If you are just there, kama uko tu, you are limited. Umedhibitiwa. If you are just there, kama uko tu, you pale have no purpose. Hauna kusudi. You are misplaced. Tayari umekosesha kuweko mahali pasawa. Listen the word of wisdom. Sikiliza neno la hekima. Some of you, wengine wenu, you are supposed to be born in Canada. Yeah, yangefaa mzaliwe kule Canada. The devil, shetani, put on a screen, akaweka katika screen, and misplaced you, na akakupotezea mahali penye ulikuwa. That infected you to a poor family in Kenya. Akageuza akakuleta kwa familia maskini Kenya. So you are born here in Kenya. Kwa hivyo umezaliwa hapa Kenya. But angel of your help. Lakini malaika msaada wako. Your connector. Muunganishaji wako. Your destiny helper. Msaidizi wako wa hatima. Your contributor in life. Mchangizi wako maisha. They are set on the land in Canada. Wameweka shamba lako kule Canada. It is one of the reason why. Ni moja sababu kwa nini? People say. Watu wanasema. I have prayed. Nimeomba. I have fasted. Nimefunga. I have gone to church. Nimeenda makanisani. I've given my tithe. Nimetoa fungu la. There is no change. Hakuna mabadiliko. People who say doctor. God will say my daktari. If I open that my phone. Nikifungua simu yangu. You will not see where it say preacher. Hautaona mahali penye wamesema mhubiri. They say doctor. Anasema daktari Tayo. Doctor Tayo is many mentioned. Daktari Tayo imetajwa mahali pengi. Prophet have mentioned Doctor Tayo. Na manabii wametaja daktari Tayo. Bishops have mentioned Doctor Tayo. Maaskofu wametaja daktari Tayo. Many people. Watu wengi. I've given my tithe. Nimepeana. I paid my offering. Nimelipa sadaka yangu. I've sacrificed. Nimetoa sadaka. Doctor have fasted. Daktari nimefunga. I've never seen solution. Na sioni solution. What in be the case? Oh. Hizo ni nini? Help me papa. Nisaidie papa. Ehe. Ehe. You are out of limitation. Uko nje umetolewa nje ya kudhibitiwa. You end up into frustration because you have not broken that. Unaishia katika masumbufu kwa sababu hujavunja hiyo roho. We must break it. Lazima tuivunje. What are we going to break now? Tunaenda kuvunja nini sasa? Number one is sin. Ya kwanza ni dhambi. Look at somebody, tell somebody stop sinning. Angalia mtu, ambia mtu acha kutenda dhambi. Number two. Ya pili. Tell somebody acquire knowledge. Ambia mtu ya kwamba pata maarifa. Yes. Be disciplined. Kuwa mwenye nidhamu. And learn to run the business and affair you have in life. Na ujifundishe kuendesha biashara na masuala ambayo uko nayo maishani mwako. Don't desire to sing. Usitamani kuimba. And when somebody tells you sit down, let me teach you how to sing. You don't have time. Wakati mtu anakuambia keti chini kufundisha jinsi ya kuomba, hauna muda. Most of musicians, waimbaji wengi, they don't have time to prayer. Hawana muda ya maombi. They don't have time to fast. Hawana muda ya kufunga. They don't have time to practice. Hawana muda ya kufanya mazoezi. They just have time to sing. Wako tu na muda wa kuimba. It will never favor the church. Haitoipea kanisa kibali. It will never turn the world upside down. Haitoigeuza ulimwengu juu chini. You must be in the room for preparation. Lazima uwe katika chumba cha maandalizi. Before you put on the table. Kabla uweke mezani. For people to enjoy the food. Ili watu wafurahie chakula. There is a long time spent. Kuna muda mrefu uliotengwa. In the kitchen. Kule jikoni. For preparation. Ya maandalizi. If you want the music to be okay. Ukitaka muziki uwe sawa. And even on this outside altar. Na hata nje ya madhabahu. Where we are going. Kule tunaenda. You must be in very quality time. Lazima uwe na muda mzuri sana. To prepare. Ya maandalizi. If you don't prepare. Iwapo utajiandaa. Expect the devil to put you to shame. Tarajia shetani akutie kwa aibu. Preparation gives people direction. Maandalizi inapatia watu mwelekeo. Preparation is the key. Maandalizi ni ufunguo. To successful dimension. Katika mwelekeo wa mafanikio. In whatever you are doing. Kwa chochote unafanya. If you want to marry. Iwapo unataka kuoa. You have to prepare. Lazima ujiandae. There is no need to marry without a bed. Haina haja kuoa bila kitanda. And you are a young man. Na wewe ni kijana mdogo. You want to marry. Unataka kuoa. And you are living with your brother. Na unaishi na ndugu mkubwa. You don't qualify to marry. Hujahitimu kuoa. You need to prepare yourself. Ujiandae. Eat your own food. Unahitaji kukula chakula chako mwenyewe. Buy your own beer. Pay your own bills. Lipa bili zako mwenyewe. Buy your own goods. Nunua vitu vyako mwenyewe. Close your own door. Funga mlango wako mwenyewe. Pay your rent. Lipa kodi yako mwenyewe. Have a bed. Kuwa na kitanda. Have a place to cook. Kuwa na mahali pa kupikia. If you are still eating in the kibanda. Kama bado unakula
kwa kibanda. You don't qualify to marry. Hauhitimu kuoa. You need to start eating in your house. Unahitaji kuanza kula nyumbani kwako. Cook your food. Pika chakula chako. Am I talking to somebody here? Je, nazungumza na mtu hapa? Preparation. Maandalizi. If you want to become a minister, ukitaka ufanyike mhuduma, we have a special class is coming. Tuko na darasa la kipekee ambalo linakuja. It's going to open here. Lenda kufunguka hapa. Every minister, kila mhuduma, is going to be there. Anaenda kuwa pale. To prepare for the ministry. Kuandaa kwa ajili kujiandaa kwa ajili ya huduma. Preparation for the ministry. A lot of people on the online are crying, doctor, I want to join your spiritual class. Maandalizi ya huduma. Watu wengi sana wanalia mtandaoni kwamba daktari nataka join darasa lako. And here, how many of you want to be a spiritual pastor? Na hapa watu wengi wanataka uwajifundishe kwa watu wa kiroho. Many people. Watu wengi, watu wengi, watu wengi. Unaona? So there is a price to pay. Kwa hivyo kuna gharama ya kulipa. Time. Muda. Sacrifice. Kujitolea. Money. Pesa. All these things. Hivi vitu vyote. Sometimes you have to close your shop. Wakati mwingine afata ufunge duka lako. So that you can go and worship God. Ili uende kumwabudu Mungu. It will favor your shop. Itapatia kibali duka lako. Yes. Ndio. How can a Muslim win battle over us? Muislamu anashindaje vita juu yetu? They close their shop midday. Wanafunga maduka yao mchana. People are lined up. Watu wamepangana. They say they are going to mosque. Wanasema wanaenda msikitini. To worship. Wanaenda msikitini kuabudu. How many of you have seen that? Wangapi wameona hiyo? And then a Christian. Na Kristo. I didn't come to church, pastor. Sikuja kanisani mchungaji. Sunday there was a lot of customers. Jumapili kulikuwa na wateja wengi. You know I do salonist. Unajua nafanya kazi ya kusuka. And that is the day we have a lot of customers. Ndio siku ambayo tuko na wateja wengi. That's why I didn't come to church. Ndio maana sikuja kanisani. That's how poverty is hitting Christians. Hiyo ndio umaskini, hiyo ndio jinsi umaskini unagonga Kristo. We lower our God. Tunashusha Mungu wetu. We value money. Tunadhamini pesa. Eh? Yeah? We value money. Tunadhamini pesa sana.